Karibu tena katika Musingi News. Ni matumaini yangu ya kwamba ubweri wa afya. Tukiangalia ripoti ambazo zinaendelea kuingia sasa hivi, tumeweza kuona gavana mwingine ameweza kubanduliwa mamlakani. Na hii imeweza kuja siku chache baada ya koti kuweza kuagiza wanamemba wa huko katika kaunti ya Kericho waache juhudi za kuweza kumbandua mamlakani. Na nikiweza kusomea habari ambayo imeweza kuwasilishwa sasa hivi, imeweza kusema ya kwamba gavana Eric Mutai has been impeached by the 21 members of Kericho County Assembly MCAs ignoring a court order that had temporarily altered the proceedings. The vote marks a significant moment in local governance as the MCAs pressed forward with the accusations of gross misconduct and constitutional violations against Mutahi, adding another governor to Kenya's list of impeached county leaders. Mtazamaji, tukiweza kuangalia hii imeweza kuja kama ripoti mbaya sana kwa President William Ruto, kwa sababu kama unavyojua gavana Eric Mutahi anakuanga ni mwandani wake mkubwa sana President William Ruto. Na tukiangalia, wengi wameweza kusema kwamba hii imeweza kufanyika ili iweze kuweza kuchanganya zile juhudi za kuweza kumbandua DP Rigathi Gachagua mamlakani. Lakini tukiangalia, wengi pia wanaona ameweza kushindwa na kuweza kufanya kazi na kuweza kutekeleza majukumu aliyopewa pale na katiba. Sijui maoni yako ni gani, mtazamaji?